Assalamu alaikum and hello everyone. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia mapishi ya chapati za vitunguu. Na hivi ndivyo chapati zetu zitakavyofanana. Kama we ni mgeni katika chaneli yangu hii, usisahau kusubscribe, like, comment na pia ushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook, Instagram, TikTok, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana jikoni. Katika bakuli utaweka unga wa ngano vikombe viwili, mafuta ya kupikia vijiko viwili vya mezani, chumvi kiasi chako. Utachanganya vote vizuri, alafu utaanza kuweka maji awamu baada ya awamu na kukanda unga wako hadi utakapokandika na kuwa nyororo vizuri kabisa. Baada ya hapo utaufunika unga wako ili uweze kupumzika kwa muda wa nusu saa. Okay? Tutatumia kitunguu ulichokatakata kama hivi, karoti, pilipili ukipenda na dania. Pia utaweka zile spices utakazokuwa mwenyewe unapenda. Mimi nimeweka curry powder na nikaweka paprika pamoja na chumvi. Utavikoroga vizuri ili viweze kuchanganyikana vizuri. Baada ya hapo sasa utaviweka pembeni. Sasa ni wakati wa kutengeza madonge yetu. Mimi nimetoa madonge mawili, lakini wewe ukipenda unaweza kutoa madonge matatu. Utanyunyiza unga vizuri juu kama hivi, alafu utaanza kusukuma mduara wako vizuri kabisa kama hivi wangu, alafu utaweka kando na utaendelea kusukuma donge la pili hivyo hivyo. Baada ya kumaliza kusukuma, sasa utachukua mafuta na kunyunyizia juu kama hivi. Baada ya kumaliza kunyunyizia mafuta juu, sasa utaweka mchanganyiko wako kama hivi. Utautandaza vizuri kabisa. Baada ya hapo sasa tunaanza kutengeza tabaki yetu. Utaanza kukunja kama hivi kiurefu. Utaendelea kukunja na uwe makini sana wakati unakunja, ndio huu mchanganyiko wako usiweze kutoka nje. Baada ya hapo sasa utasimamisha mduara wako kama hivi, alafu utausokota vizuri kabisa. Na ni vizuri wakati sasa hapa unakunja, ni vizuri uvute ndio uweze kukunjika vizuri. Hii siku uvuta vizuri, ndio maana hapa juu ikatokeza kidogo kama hivi. Lakini hii ya pili, baada ya kumaliza kukunja, niliuvuta yani kuunyoosha vizuri kabisa, ndio maana ukakunjika vizuri kabisa kama hivi. Hapa unavyoona umekunjika vizuri kabisa. Baada ya hapo sasa utaziweka zipumzike kwa muda wa nusu saa kabla ya kuzipika. Okay? Baada ya nusu saa sasa tunaanza kusukuma donge letu. Utaweka unga chini na juu kama hivi, alafu mwanzo uanze kulitandaza kwa mkono kabla ya kuanza kusukuma. Na uwe makini sana wakati unatandaza ama wakati unasukuma, ndio lisukumike vizuri na hizi vitunguu vyako ama mchanganyiko wako usiweze kutoka nje kwa wingi. Japokuwa utatoka ama utaonekana itakuwa ni kidogo wakati unaposukuma vizuri. Kwa hivyo utaendelea kusukuma shepu yako ya mduara kama hivi, alafu utaiweka kando na utasukuma nyingine hadi umalize zote. Baada ya hapo sasa tutaelekea jikoni na kuanza kuchoma chapati zetu za vitunguu. Okay? Utaweka chuma chako motoni na ukisubiri kipate moto vizuri, alafu sasa utaanza kuweka chapati yako na utaipatia muda kabla ya kuigeuza ili iweze kuiva vizuri upande mmoja. Baada ya hapo sasa utaipinduza vizuri kama hivi, alafu utaipatia muda kidogo kabla ya kuiweka mafuta. Na baada ya hapo sasa utaanza kuweka mafuta vizuri kama hivi.
na kuisubiri ili iweze kuiva kabla ya kuipinduza upande mwingine. Kwa hivyo utaendelea na kuipinduza pande zote mbili hadi chapati yako itakapoiva vizuri kabisa na kupata ile rangi itakayo kuridhisha. Na baada ya hapo itakuwa chapati yako ya vitunguu ipo tayari kutolewa. Na utaendelea kupika ya pili hadi utakapomaliza zote kama hivi. Na baada ya hapo sasa chapati zetu zipo tayari kama mnavyoziona, imependeza vizuri kabisa. Kwa hivyo tuende mezani ili kuweza kuandaa chapati zetu. Okay? Chapati zetu ndio hizi kama mnavyoziona, zinapendeza kweli kweli na kuvutia, na ladha yake pia natumai mtaipenda sana. Yaani hapa ni utamu wa hali ya juu. Kama mnavyoziona chapati zetu zinachambuka Yaani chapati hizi za vitunguu ukijaribu hii resipi yangu natumai mtazipenda sana. Yaani hapa ni utamu wa hali ya juu. Alafu unaweza kuzitolea kwa mboga aina yoyote vile ama kwa kitoweo chochote kile unachopenda. Mimi zangu nimezitolea kwa maharagwe ya kukaanga, matamu kabisa. Natumai mtaipenda resipi yangu na pia mtaijaribu. Na mpaka hapa ndio mwisho wa video yangu kwa siku ya leo. Natumai mumeipenda na pia mtaijaribu. Kama we ni mgeni katika channel yangu hii, usisahau kusubscribe, like, comment na pia kushare kwa wapendao. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi ya kila wiki. Bye.